wataguan wataguana kinaoreana kinaorea let's ndiwike imekatika na kikatika inamaanisha gifadhi ya tesa tesa sako ishajengwa asa po root kama kawa kukupeleka na mtaratara ya mariba zenye zina hapa na mtiech kama kawaida kadere musi alfa jai badilika na hezi badilika ni moas ndruest ama githerize favorite buwa iti design ndio tukondit news leo Rada ya Mateo, madhegi kuangushwa Kilimani, alafu kama kawa tunafika grau kwenye tunapiga usoro, tuniza sapoju mtaratari shaiva na inamoncho kayo we kistaili. Mastudio ametungua chuo na akiwa ametungua chuo inamaanisha ile rada ya KCP na KCSE ishaanza kuondokea hizi ya design asa hapo deadline ya kuregister hizi exam ilikuwa July 31st lakini maprinsi na mamode wakazua sana na asa hapo ndio education CS George Magoha akaadisia wiki zingine mbeke ikikatika asa hapo August 14th so far hadi July 31st Mastudio 800k ndio alikuwa ameregister wapande ya KCSE na wale wengine walikuwa ameregister KCP ni more than 1 million. Magoha kisema kumekuwa na ka slight improvement compared na last year at the same time. Na sasa amesema atakuwa rada. Amewadisia ukihata kudunga hizi teo this time round utazidunga next year December. Sasa nye calendar itakuwa ina monto ka vile inafaa. Kumbuka leo pia ndio ilikuwa reporting day ya wale wanajua ni wanaingia form 1 na sasa inaonekana rada iko clean mtu nguya. Kauja register na unataka kuregister. Extension ni kimbekse kaka ida ya Kenya. Cheza kiwele. Ilikuwa ni kama drama, ni kama movie pande ya Kilimani jana gizani after masinyao waliangusha madhegi mbekse. Inadaiwa madhegi walikuwa nataka kuteka kadere wa uba na msemanya ali mkua mebebwa nditi na venye waliweza kusucceed wakakanika wanatoka kihuti kihuti na hii vits lakini wenye walikuwa meibiwa waliweza kuvutia masinya. Hama moro wakipiga sherehe wakiondoke wakithani isha ajipa walipata wametegia na hama masinya na ndio wakashandwa design moja atari after walikataa kusarenda na ikabidi fezime li ya sapo. After wali pigwa mashagere nadaiwa masinyo wali pata nango sana zikiwa na wama muru including zawa si wenye wali kuwa metekwa na gari yenye ili kuwa imetumbika ikarudishiwa mwenyewe mtu nguya zacha mbo kaze nyaziwezi tafta haso legit si kuhangaisha mse alafu umalizwa na itoka. Na kwenye kabumbu tunaanza sapa KPL kumbuka hili kwa weekend ingine ilikuwa hatari juma shamaji dabi ili hata kugodru ama players na makocha reo waliamua kwenda friendly pande ya camp toyoyo hii ni Gor Mahia na Kogalo na repercussions za kuhata hii game ni ati FKF ikiongozwa na Nick Mwenda ili wafaina asa hapo Kogalo 4 meters alafu asa hapo watuka AFC wakafainua 6 million juu ya kuhata hii game wasia wanazidi kuzua kwa neto wakisema Gor na AFC wapewe haki yao na si lazima wafainiwe kutetea haki yao. Hii haikustopisha game zingine kuendelea. Timu yangu ya Taska ili nyuko KCB waka nyuko lakini haijabadilika meza. Juu Taska bado tuko namba just tunafuatwa na KCB Karibangi Sharks namba utat alafu AFC ni namba mbonga mtu nguya za alafu kina Kakamega Homeboys wanafunga top 5 alafu tukisonga siaka siaka hadi Tokyo Japan. Asa hapo Ferdinando Imanyala aliwakilisha pale 100 meters atakaha kuweza kukualify kwa semis manzi aliweza kubreak record yake ya 10.1 seconds asa hapo na akaiweka 10 minutes only huu mjango kumbuka asa hapo ni alikuwa ametuwakilisha na amesema hata goa na nataka kuenda to the next level kwa wanyo natuwakilisha Tokyo leleni kutuwakilisha it's your desire shaka tinga kashala la it's your design na kama kawa kama dawa mtu nguya tunasema shukran sana kwa kwa venye unazidi kuplay kiwe kutupeleka na mtarotara kila eneo ya social media na itazidi it's your design kumuka leo tunaga moja genjenes leo rada inakuambia guys safe mtu nguya zlenga rende chaza na mask day alafu kwa unapiga stra zako chaza na santa na iza na waba jumba gadi imeamua kutoa watu siaka siaka na staki kuwa among the statistics kwenye menjes leo likuwa gagalde ya mkaze na kizidi kufanya shughuli yake sihadi round another